naitwa Richard Babu na mimi ni mkazi wa Pavoi, mkufunzi wa elimu ya uraia, masuala ya katiba na masuala ya ugatuzi. Tunajiunga na movement ya Linda Ugatuzi kwa sababu ya mambo mengi ambaye tumeangalia hayajazingatiwa madhumuni kwa madhumuni ya wananchi walikuwa wanastahili kupata maendeleo mashinani, na ndio maana tukawa na ugatuzi. Na mpaka sasa yale yote yalikuwa tuna expect kama wananchi haijaonekana. Jambo la kwanza ilikuwa ni kuwa wananchi ndio wanatoa mapendekezo vile wanataka waongozwe na vile wanataka mambo yao yafanyike. Na mpaka sasa hakuna hiyo, kwa miaka 10 iliyoisha ya ugatuzi hakuna jambo lolote tumeona tofauti. Na hii tumeingia awamu ya 3 baada ya miaka 10 iliyoisha. Sasa hii ni mwaka wa 15 tunaanza na ya ugatuzi. Na tunaanza movement hii ya Linda Ugatuzi kwa sababu yale matarajio tulikuwa tunataka yawe hayajapatikana. Kwa hivyo wasiwasi wetu ni kuwa kama hatutaingia na tuanze kupigania hiyo haki ambayo imepiganiwa kwa miaka mingi na kupata serikali za ugatuzi, basi wananchi hawatakuwa wanaona chochote. Jambo muhimu ni kuwa wakati huu ni mwaka wa kutengeneza CIDP, the County Integrated Development Plan. Na County Integrated Development Plan ndio muhimu kwa sababu inakuja direct kutoka kwa wananchi. Yale mapendekezo wananchi wanasema ndio inatumikiwa kwa miaka 5, inatekelezwa kwa miaka 5. Na wakati ule mwingine haijatekelezwa hata moja ya mpangilio ulioko katika hiyo CIDP. So hii tunataka tuone, tuhakikishe kuwa katika ile hali ya kulinda ugatuzi, kwa yale yanayosemwa na wananchi katika CIDP imetekelezwa. Kwa hivyo sisi tunaenda kuhakikisha kuwa yale mambo yanaenda kusemwa na wananchi katika CIDP iwe inatekelezwa. Kwa hivyo